Lakini wewe ndugu yetu Uhuru Kenyatta, wewe uliona mzee Moi alipostaafu, and Moi was stronger than any president we shall ever have in the near future. Alistaafu na pole pole akaenda nyumbani, hakuna siku moja aliingilia siasa ya Kibaki. Mzee Kibaki alistaafu, alienda nyumbani, hakuna siku moja wa Kenya walimuona mzee Kibaki akiaddress rally hata ya watu 10. Wewe umestaafu na bado tunaona unafanya uchochezi. We've seen you addressing political rallies. We've seen you talking things that don't bring the country together. We've seen you behaving in a manner inconsistent with a retired president. Tunataka kushauri kama rafiki, utaenjoy heshima ya kustaafu kwako if you behave responsibly.